Tumsifu Yesu Kristo milele na Mungu ni mwema. Kutoka sehemu hii ya Bulimbo ambapo bishop ambaye ni mteuliwa amezaliwa. Nyuma yangu mnaona Wakristo wengi zaidi wanaposhukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya askofu mpya. Askofu amezaliwa eneo hii na ameteuliwa siku ya leo kuwa askofu mpya wa jimbo la Bungoma. Mna furaha? Kati yetu kuna dada yake baba askofu mpya wa Bungoma. Labda tutamkaribisha aweze kusema wili matatu jinsi alivyofurahia. Dada karibu. Kwa majina mimi Rose Juma Mkoya. Mimi ni dada yake askofu mpya. Na nina furaha sana, siwezi niseme nini. Yaani nina furaha tu sana. Yaani furaha tu yake imenijia. Furaha tu. Yaani namuombea tu Mungu azidi kumuongoza kwa hiyo kazi ile mwenyewe amemchagulia. Na nina furaha sana. Na lingine hayo tu. Labda katika utoto wake baba askofu ulimjua ni dada yako. Ni mtoto namba ngapi kwa mama kwa familia yenu? Mtoto namba 5 kwa familia ambayo mimi nikitinda mimba wao. Askofu ni mtu wa aina gani? Ni mpole ama ni mtu wa ujeuri ama ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa vichekesho, ni mtu wa furaha. Yaani kila akisi sio mtu wa kukasirika. Kazi yake ni kucheka tu na kufurahi na kila mtu. Kwa hivyo ni baraka kubwa kwa familia yenu kuwa na baba askofu, mnafurahia? Sana tumefurahi sana, tumefurahi. Tumefurahi tu sana. Hata sijui sasa mseme nini. Sawa, labda tuelezee wengine ni kina nani katika familia. Mama, baba, siwaoni hapa. Labda tuelezee kwa ufupi juu ya familia yenu. Familia yetu tulizalia watoto watano. Mmoja anaitwa Joseph Kongani wa Mkoya, yeye anafanya kazi Togo. Mmoja ni marehemu Alfred Luther wa Mkoya, yeye ni marehemu. Alafu tulikuwa na Maximila, yeye ni mwalimu kwa sehemu za Bulimba Parish. Alafu kuna marehemu Wilfred wa Mkoya, Mungu alimuita mapema. Alafu kuna mwingine anaitwa Emmanuel wa Mkoya ambaye ananifuata. Sasa kwa wasichana mimi ndio kitinda mimba wao. Nasema chote, ile ni furaha tu. Naona una furaha nyingi zaidi hata ya kupita kisasi. Tunakushukuru zaidi. Labda vile vile tujiunge na kijana mmoja wapo katika kanisa hili, yuko hapa ni mwanayuthi, atuelezea yeye ni nani na labda ana furaha gani juu ya askofu, baba askofu mpya. Asante sana. Mimi ni Franklin Malala. Mimi ndio niwa ninasimamia youth. Na nimefurahi sana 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 kwa sababu sisi wenye tumebahatika kukua na baba askofu kutoka kwa jamii yetu ya Bulimbo Parish. Na tumefurahi sana, wacha Mungu ampe nguvu, ampe hekima, na majua tutamfuata hiyo example yake. Pia sisi, tutamunga. Labda kama wewe kijana umeoa tayari ama bado? Bado sijaoa. Unaonaje kama utakuwa padri bwana? Nitafurahi sana, nitamshukuru Mungu. Nitafurahi sana nikuwa padri. Na nitamfuata kabisa yeye. Bila shaka tunakutakia kila laheri kijana huyu kutoka sehemu hii ya Bulimbo, sehemu ambapo baba askofu amesaliwa. Labda tujiunge na mama mmoja aweze kusema wawili matatu vile vile. Mama karibu. Jitambulishe na utuambie vipi. Mimi naitwa Beatrice Wesonga. Askofu ni mtoto wangu. Nimefurahi kwa vile amefika kwa hiyo kiwango. Namuombea maisha mema na asitu kumulinda na kumuongoza na kumpea hekima ya kuongoza watu. Nashukuru hayo, namuombea amani na upendo na nimefurahi na mtoto wangu wa vichekesho, atake hata kukaa kama amekasirika ni kucheka tu na vituko. Namuombea. Vipi unasema ni mtoto wako ni kwa vipi? Ni baba wa kiroho ama ni vipi? Tueleze kwa ufupi. Sasa babake na mume wangu ni watumbo moja, wamesaliwa kwa boma moja. Asanti. Mama mawili matatu kumpa mawaidha kama mama yake. Mimi nampea mawaidha mzuri ya kukaa na watu, ya kuongoza watu kwa njia mzuri, akuwe na furaha kwa watu, awaongoze na wapatie mawaidha mema. Na Mungu asitu kumlinda na kumuongoza kwa njia yake vile ataishi kwa hii dunia. Asante.
Asante sana mama kwa mawaidha mazuri kwa baba mpya, baba askofu wa jimbo la Bungoma. Labda kuna mwingine anaweza kusema wili matatu. O, kuna kijana hapa wa nguvu zaidi, ujitambulisha wewe ni nani bwana? Kwa majina ni Dennis Olunga. Mimi ni nephew wa Bishop Mteule Mark Kadima. Na ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ni mtu anaweza kukaa na watu vizuri. Na pia mimi ningependa siku moja niwe kama yeye. Napenda kuwa askofu. Ndiyo kabisa. Ningependa niwe padri kama yeye. Mungu anijalie nifike kiwango ambacho amefika. Na pia akinijaliwa niwe pop. Kwa hivyo hujaoa bado. Sawa. Tunawashukuru sana Wakristo wa kutoka sehemu hii. Labda watamuimbia wimbo mmoja baba askofu kwa sababu wana furaha nyingi sana. Hebu tusikilize wanaimba vipi. Karibuni. Nisipo sema neno asante, nisipo kero wema wa Mungu, ureme wangu hugadamane, na gagara kinywa chango meme. Nisipo sema neno asante, nisipo kero wema wa Mungu, ureme wangu hugadamane, na gagara Shukuru baba mwema kwa wema unayonitendea baba, siku zote ninawaza jinsi gani nita kwa shukurani moyoni. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nisipo sema neno asante, nisipo kero wema wa Mungu, ulimi wangu kadamane, na gagara kinywa changu meme. Sipo sema neno wema wa Mungu, ulimi wangu kadamane, na gagara kinywa changu meme. Asante sana wanabulimbo, wanabulimbo sehemu hii ambayo mmemtoa baba askofu. Bila shaka mtajiunga pamoja na sisi tarehe 19. Tarehe 19 mwezi wa pili. Sherehe itakuwa kubwa zaidi kule Bungoma, bila shaka muanze kuandaa nguo mpya ama namna gani? Sawa, sherehe itakuwa mpya zaidi. Kwa niaba ya Caption TV hatuna la ziada kutoka sehemu hii. Tunasema asante, asante. Mungu aweze kubariki parokia hii, aweze kumbariki vile vile baba askofu mpya wa jimbo la Bungoma. Asante, asante. Mungu awabariki.